au wanaendelea kusaidia, tutaendelea kupata vitu vizuri vizuri. Ni kolabo gani tukitegemea kutoka hizi siku kutoka kwa Mr. Champagne? Kolabo ni nyingi lakini sitasema. Kwa nini usiseme? Sitasema, ni surprise. Yeah. Lakini kwenye festival zitakuwa? Kwa festival ndaimba tu muziki zangu za mpya zenye siyawahi kuzitosha. Yeah, na kuna nyimbo ambayo wapenzi wa Imperial wanasubiri waambie hicho kitu. Ni nyimbo gani zinakuja? Hiyo tunafanya hivi. Kuya unipe na mimi basi. Nimefurahi ma challenge. Wale watu wanakufanyia ma challenge. Wewe ndio mafunzi ile dance ama wenyewe ndio wanakufuatia wewe jinsi umefanya? Yeah, mimi ni create dance. Wewe ndio umecreate dance. Create dance ndio wanafika bana. Wanafanya challenge. Mbele kwa dancer blaze, wewe ni mkali kwa dance. Wewe ni mkali? Unajitahidi. Asante sana kwa kutuitikia kuongea na wewe. Imekuwa vizuri sana. Mr. Champagne wa Gwan Mamen. Tunapaswa kuwa support mwe artist. Alors, kitaweza kuambia ba fwa event nao, bako na ile upendo na ba artist. Bako na ile amour, acha kubakia kunyumba, unabakia tu una enjoy ku TikTok, una profiter msanii. Musani wa profiter atie mwimbo ku YouTube, wao enjoy kama uko na ma stress na mapenzi wako, ule usitoe stress na ile mwimbo, kisha unashindwa kwa mkonsera msanii mchange ile kidogo. Inakuwa sio bien, ile sio upendo. Kama uko fana unayao msanii atoa nyimbo fulani na hii nyimbo nilitoa stress, hii nyimbo yake inanifurahishaga. Nilikuwa na problem na bibi yangu, namtumiaga hii nyimbo na bibi yangu tunarudishana. Kuya saulea artist nafaa kusema unakiwa unamsupport, unachanga ile mchango wako kama ni ya sentimenti kama ni ya 2000. Sasa ndio kitu kia maana sana. Afu kusu baba nani wa diaspora wa vakansi. Unaambia nini kusu? Wa vakansi wote wakuye mwevelema. Bakuye wasiogope. Tuko besoin wa vakansi hata kama tulimba nyimbo wa vakansi. Tulimba juu wa vakansi. Baache ma desordre. Na baki pia mkosere deja unakuta na kutaka nisema desordre. Wanafanya ma desordre gani? Ya tongoza. Bidia kwa kwanza huko na mpango kutoa collab na kitu na pale hapo. Ni surprise. Afu kusu ya duvia wasani kwa kutu support kazi za bwingine. Unaongea nini? Tuache tai tamasha ya festival. Eh. Lakini mbovu. Na nani Mista Champagne nusu ya mwaka imeisha. Hivi tunaingia sijui mwingine nani ya mwaka. Kitu gani ambacho hujakipata uchukune kusijilia hata huu mwaka hujakipata mwaka. Kwa hiyo nusu ya mwaka unatumia kwa hiyo mwaka nakuja. Kesi ya pata ni kolabo ya mimi na Diamonds. Na niko na prepare kwa sababu nilisema 2022 itaisha. Tafanya kolabo naye. Nimesema mwaka. Ndio processus c'est tout comme moi. Sinon nakwambia si ipata, si ipata. Ndio mimi niko msingi ni ambia kisho hivi ni vile ingia ni vinili ya uyapata. Sio si Luis. Sasa vile si ipata ndio ile wakimbiza. Na ndio wewe. Eh. Sasa sisi bwana kwa na ndio sana kufanya kwa. Kwa nini Mista Champagne alipiga anasema marufuku wasanii kama wote kwa kusaini sana mikataba mingi. Je, kuna hakika amefinya kule pembeni hapo? Hakika fulani hivi kusema. Okay, chuma saidi hapo. Unajua binadamu tunawazaka shetani kuko kuongoza mtu. Sawa, Mungu ndiye anaumba. Mungu ndiye anaumba shetani. Ndio. Alors, tusikwenda tia mkichwa kwamba kupata ni kupitia shetani. Kupata na kwani kupitia Mungu. Unaelewa? Na ukiwazaga vitu ya dawa mu akili yako, maisha hautaendelea. Ndio. Kila kitu kuna muda wake na kila kitu kina wakati wake. Na mimi niko mtu wa social media. Unaelewa? Na kuna vitu mimi nafanyaga, kuna mtu anaweza kaniona anasema huyu ni msazi, ni mbafu, ni lofa, comedian, unasikia? Lakini ndio mimi watu wanataka. Unaelewa? Paske unaweza kusema niko huyu ni mbafu, anafanya hivi bila maana. Lakini bila alifanya nikapata commentaire 500. Na ndio mimi kampuni na zinataka. Kampuni kuna business visibility.
kampuni kuna besoin ya ba client. Ba client bataonekana hai, bataonekana kupitia promotion. Ile promotion inatokea wapi? Inatokea kwa msanii. Na ule msanii ni nani? Yule msanii ambaye anakuwa anafuatiwa na watu sana.